Ni wiki ya pili mfululizo iliyojaa mashambulizi ya pande zote mbili baina ya Israel dhidi ya Iran, ambapo vita hii imesababishwa na Israel kuishambulia Iran kwa kile walichodai kuwa yalikuwa mashambulizi ya kujilinda dhidi ya utawala wa Iran, na hivyo katika mashambulizi yao walikishambulia kinu cha nyuklia cha Iran. Baada ya masaa machache kupita, Iran nayo iliamua kujibu mashambulizi hayo kwa msururu wa makombora ambayo yalipiga maeneo ya miji mitatu ya Israel, ikiwemo mji wa Tel Aviv, Haifa na Jerusalem, huku mashambulizi ya Israel yakipiga katika eneo moja tu la mji mkuu wa Iran wa Tehran. Iran iliweka hadharani idadi ya watu waliopoteza maisha kufuatia mashambulizi ya kushtukiza ya mabomu yaliyofanywa na Israel, hasa katika kinu chake cha nyuklia, kuwa walikuwa watu wasiopungua 200 na mamia wakijeruhiwa, lakini Israel iliweka ngumu kutaja idadi ya watu waliofariki kufuatia mashambulizi ya Iran, lakini baadaye ilisema kuwa watu 9 na sasa 18 wamepoteza maisha kufuatia mashambulizi hayo. Waziri wa ulinzi wa Israel Katz, wakati akihojiwa na vyombo vya habari, alinukuliwa akisema makombora yote yaliyorushwa na Iran kuelekea nchini Israel yalidhibitiwa na mifumo ya anga ya Israel na hivyo hayakusababisha maafa yoyote. Cha ajabu, wakati akizungumza, mikono yake ilikuwa ikitetemeka, dhahiri kwamba kuna taarifa ambazo Israel ilikuwa inaficha watu wasijue, na huku vyombo vya habari navyo vikitakiwa kutoa taarifa ambazo zina faida kwa Israel. Mfululizo wa mashambulizi ya Iran kwa Israel umesababisha uharibifu mkubwa, sio tu kwa miundombinu muhimu, lakini pia inadaiwa kuwa watu wengi wamefariki kufuatia mashambulizi hayo. Swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza, je, Iran inatumia makombora ya aina gani kusambaratisha mfumo wa ulinzi wa Israel ambao unatajwa kuwa ni mgumu kuliko mifumo yote ya ulinzi wa anga? Basi kaa kitako, twende sambamba mpaka tamati. Iran, wakati inaanza kujibu mashambulizi ya Israel, ilianza kwa kutumia ndege zisizo na rubani, yani drones, ambapo drone hizo hutengenezwa kwa gharama ndogo tu ya chini ya dola 50,000 za Kimarekani, na kisha hubeba milipuko, ambapo licha ya kufanikiwa kuzielekeza kuelekea nchini Israel, ukweli ni kwamba drone hizo zilidunguliwa na mifumo ya ulinzi ya Israel, na hapo ndipo majigambo ya Israel yalipoanza. Siku iliyofuata, Iran tena iliendeleza mfululizo wa mashambulizi yake kwa Israel, ambapo ilitumia drone hizo kuwadanganya wa Israel, na kisha baada ya drone 100 kuelekezwa Israel, nyuma yake lilikuwepo kombora la masafa marefu la ballistic ambalo linatajwa kuwa ni moja ya makombora hatari zaidi na kibaya zaidi. Iran ilielekeza kwenye maeneo yenye msongamano wa watu, na hii ilikuwa njia ya kuifanya mifumo hiyo ya ulinzi ya Israel ihamishwe kwenye maeneo ya watu, na kisha Iran ishambulie maeneo muhimu ya Israel. Baada ya shambulio la ballistic la Iran, Israel ilikuja na kauli kuwa taifa la Iran halipaswi kuwepo kwa kuwa limeua watu wasio na hatia katika mashambulizi yake, kauli ambayo ilipingwa vikali na waziri wa mambo ya nje wa Iran, Abbas Araghchi, ambaye alisema kuwa Israel inapaswa kuwajibishwa kwa kuanzisha mashambulizi dhidi ya raia wa Iran na kisha kushambulia mfumo wake wa nyuklia ambao ni hatari kwa maisha ya watu wa eneo la Mashariki ya Kati. Jumatatu ya wiki lililopita, Israel iliamua kujibu tena mashambulizi ya Iran katika mji wa Tel Aviv na kudai kuwa imewaua baadhi ya makamanda wa jeshi la Iran na baadhi ya raia wake, na Iran ikajibu tena mashambulizi hayo, na mara hii ikibadili mbinu
kutoka kutumia drone na makombora ya masafa marefu ya ballistic na sasa ikaamua kutumia makombora ya hypersonic ambayo ni mara 2 ya makombora ya ballistic. Makombora manne ya hypersonic yanadaiwa kupita bila mifumo ya ulinzi ya Israel na kisha kuua watu wengi mno na uharibifu mkubwa kutokea katika ardhi ya Israel, hali ambayo ilifanya Marekani kuanza kutoa vitisho kwa Iran kuwa itawajibishwa kutokana na mashambulizi yake kwa Israel, ambapo pia rais wa Marekani Donald Trump aliandika katika kurasa zake za mitandao ya kijamii kuwa Marekani inafahamu alipojificha kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Said Khamenei, lakini Marekani haiwezi kumuua kwa sasa. Trump alienda mbali na kusema kuwa Iran inapaswa kupiga magoti na kusitisha vita na Israel kama inataka kubaki salama, na baadaye kuwataka raia waliopo katika mji wa Tehran kuondoka haraka kabla hawajakutwa na mashambulizi hayo mabaya zaidi ya Marekani. Iran ilijibu kauli ya Marekani kwa kuandika kuwa Iran ina uwezo wa kuwaficha raia wake ardhini na kisha ikaendeleza vita na Israel, na baada ya vita raia wake watatoka wakiwa salama tena. Katikati ya wiki iliyopita pia Iran imekuwa ikifyatua makombora kuelekea nchini Israel, makombora ambayo ni mchanganyiko wa makombora ya hypersonic na ballistic, huku pia ikiendelea kurusha drone zake katika maeneo mbalimbali ya Israel na kuendelea kuyapiga maeneo hayo ambayo pia inaelezwa kuwa mifumo ya ulinzi ya Israel imeelemewa hadi kusababisha makombora mengi ya Iran kupenya bila kipingamizi chochote. Kwa sasa kinachoendelea ni kwamba Marekani imekishambulia kituo cha nyuklia cha Fordo nchini Iran. Mashambulizi ya Marekani yanakuja wakati ambapo Marekani imesema kuwa haiwezi kuiruhusu Iran kumiliki makombora ya nyuklia kwa kile inachokitaja kuwa itakuwa ni hatari zaidi kwa Marekani na washirika wake wa Mashariki ya Kati ikiwemo nchi ya Israel. Endelea kuifuatilia BMTV Tanzania.